naona vile umetumeza kweli. Yaani uliala watu wakuje huku tuletee ugonjo. Saona vile tunashinda kila siku kuvuruta hewa kwa mitungi ndio tusipate corona. Alafu sasa wewe unatuambia tu tuende pale sanitize mikono. China mahali corona ilianzia wamefunga all public gatherings, mashule zimefungwa. UK diko huko pia wamefunga public gatherings hakuna, na country hizo zingine. Lakini Kenya, hadi tunaambiwa just wash your hands and be clean. That is aki tangu mzee Jomo Kenyatta akufe tumekuwa nyuma sana. Sana sana. Boy, Mungu tuhurumie tu. Tuhurumie. Juu hata kanisani tunaenda hakuna kuguza maji takatifu, tufanye ya msalaba hakuna. Salamu huku mnasalimiana kama mamankes ni hivi tu. Lakini ni sawa, tunajua utatuhurumia, tutashikwa na hii corona.